Umekubali mchukue hii jukumu ya kungangana na hiyo mzee kutoka kwangu. Mimi nikae na rais tusukume maendeleo. Sasa wewe Kimani Ichung'wah na Dende na wale wengine akina Haramat, Tongoyo, ile grupu yetu ilimalizana na Azimio. Na ikamalizana na system na deep state. Hakuna pahali imeenda. Sasa under the chairmanship of Kimani Ichung'wah, hiyo team uamushe haraka. Hiyo mzee sasa muanze kupelekana na yeye hapa kwa hapa. Karibu hapa, bamba tu bamba, sindio? Alafu rais na mimi, na honorable Musalia, na Soipan, na wengine tuende kwa kazi ya maendeleo. Ndiyo huyu mzee mukae hapo bamba tu bamba. Musimukubalie, kwa sababu anataka mambo ya handshake. Alisubua baba yake, alisubua baba ya Uhuru. Sindio? Baba yake, alisubua baba ya Uhuru Kenyatta. Yeye, akasumbua Moi. Akasubua Kibaki. Amechukua Uhuru, amemweka kwa mtaro. Sasa, mnataka aweke rais wetu kwa mtaro? Sasa ati anataka ati tuongee, ati atafutiwe bahari. Sasa, atatafutiwa wapi na hii kazi yote tumepatia nyinyi watu ya Narok? Kama mnataka akuje, mtuachie kiti moja hata kama ni ya Soipan, Soipan akae kando tupatie hiyo mzee. Amutaki? Akae huko afanye kazi ya oversight. Atukosoe pahali atuwedi vizuri. Lakini mambo ya handshake, rais usikubali. Na kama utaona hiyo mzee ni sawa kwa sababu ni Mkenya. But you should only, Your Excellency, consider to have only one discussion na hiyo mzee. To discuss his exit from politics and permanent retirement from the politics of Kenya. That, Your Excellency, you have our support, you can have that discussion. Hapa mara kadhaa na wewe na tukawauliza hawa wakaaji wa Narok watupatie nafasi, watuombee, tuwafanyie kazi na wakafanya hivyo. Na hatutachoka kusema shukrani, tulifurahi sana na tutaendelea kuwaombea Mungu pia amkumbuke na kumfanyia nyinyi kazi. Your Excellency, sisi tungetaka tu kusema jambo moja tukiwa hapa Narok. Simnajua sisi ni watu ya kuongea ukweli. Tuongea ukweli ama tumdanganye? Eh? Uchaguzi uliopita, Your Excellency, ilikuwa ni mashindano kati ya wewe na yule mzee wa maandamano. Akafika hapa, akasema yake, ukafika hapa, ukasema yako, na tulipoenda kwa kura, hao watu ya Narok wakagawa nusu bin nusu. Wakapatia ile mzee 50%, wakapatia wewe rais 50%. Wewe rais ulikuja hapa, ukajenga kanisa, ukajenga mashule, ukasaidia wamama, ukafanya maendeleo mingi sana katika Narok, na ukaeleza mpango wako wa kubadilisha Kenya. Na hao watu ya Narok, karibu 90% walikuwa tayari kukupatia kura kwa kazi yako na maono yako. Lakini kabla hiyo kufanyika, yule mzee akafika hapa na uongo na propaganda. Na ndio akaweza kugawa kura yetu nusu. Akakalisha, akaketisha watu ya Narok chini. Akawalete propaganda na uongo na fitina ya kwamba ati wewe rais ukichaguliwa ati watu watarudi kuharibu msitu ya Mau. Na sasa hiyo uongo imefika mwisho. Ni mwezi karibu tano tangu rais achaguliwe. Kuna chochote kimefanyika msitu wa Mau? Ilikuwa ni uongo ya kushawishi hawa ya kwamba ati wewe unaweza kubalia watu waharibu msitu ya Mau. Na hiyo uoga ikauziwa hawa, ndio wakagawa kura wakapatia huyu mzee. Sasa sijui uchaguzi mwingine atasema nini, kwa sababu hiyo maneno ya Mau ilikuwa ni fitina. Pia kukakuwa na wale jamii ya Mount Kenya wanakaa hapa Narok, nao wakaitwa pale Nakuru kwa ile shamba ilikuwa ya Mau Mau ikanyakuliwa, wakaketishwa chini pia, wakauziwa uoga na propaganda na fitina ati ya kwamba Rais William Ruto akichaguliwa atuwatahamishwa. Wakauziwa uoga, wakaambiwa wasipige kura, ndio ile voter turnout ikakuwa chini.
Tangu rais achaguliwe, sasa ni miezi tano, hakuna kitu kimefanyika, wajamii zote wanakaa mzuri hapa Narok, na kwa hivyo hiyo propaganda na fitina, ndio ilikuwa inatatiza kura zetu. Sasa tungetaka kusema watu ya Narok, nyinyi sasa mumejua ukweli, na hapo mbeleni mtajipanga vizuri. Lakini hata ikiwa hiyo, rais alijua mlipenda yeye, na alijua hiyo propaganda na kuziwa uoga ni kitu tu ya kupita. Na akiunda serikali yake, akapanga maneno yenu sawasawa, akashirikisha nyinyi. Nataka nilete wale rais ameweka katika serikali yake kutoka hapa Narok, kwa sababu anampenda na anamuamini, na anajua watu ya Narok ni wafanya kazi, na anataka wamsaidie. Tukuje tuanzie wapi, waziri Soipan? Huyu waziri, kuja hapa wakuona vizuri. Huyu waziri amepewa wizara ya mazingira na misitu, ambaye iko roho yenu, ndani ya roho yenu watu ya Narok. Si hapo ndio roho yenu iko? Sasa ile watu walikuwa na fitina ya mau, waziri wa kulinda mau ndio huyu mtoto wenu anaitwa Soipan. Sasa ni fitina gani wataleta ingine hapa? Sasa kama iko hiyo msitu ikiharibika, mtu ya kuulizwa ni Soipan. William Ruto amenawa mkono mambo ya mau. Tumekubaliana? Si huyu ni mtoto wenu? Huyu waziri ndio wa misitu na mazingira, na rais anamwamini atalinda mau na misitu yote Kenya, na ameanza mpango ya kupanda miti bilioni 15. Na kwa hivyo muunge mkono, mumuombe afaulu, ndio Kenya yetu ikae sawa sawa. Kaa chini waziri. Pia tuko na PS anaitwa Michael Ololutwa, ambaye ni mtoto wenu hapa. Si hapa ndio Masai Mara iko? Huyu PS ndio ya utalii, ambaye ni kitu iko roho yenu. Mambo ya utalii yote ya kutafuta wazungu wajae hapa Mara. Hata sisi hatuongeleshe, tukuje hapa Mara. Tuache pesa kidogo, ni huyu mtoto wenu. Sasa mambo ya utalii katika Kenya, katika Narok, katika Mara iko mkononi ya mtoto wenu. Sasa mambo ya utalii ikiharibika, Mara kukikosa wageni, mtoto wenu muulize swali. Tumekubaliana? Kae chini. Kutoka hapo tuko na hii mtu ya kelele mingi anaitwa Sangok. Si mnajua Sangok? Huyu rais wetu aliamua ya kwamba huyu, wale wengine wakipeleka watoto yao Iala, wanapeleka watoto yao. Rais akasema hawezi peleka mtoto yake, hawezi peleka ndugu yake. Akatafuta huyu ambaye ni physically challenged, kwa huruma yake na heshima akapeleka yeye katika Yala. Na mtoto wenu kutoka hapa Narok, pigieni yeye makofi. Sasa wewe, mambo hapa, rais akiguzwa ukose kumtetea, ng'ombe ya watu wetu ikipata shida pahali umeenda, muulize huyu Sangok. Si yako hapa? Mambo ya mipaka, au wa Masai wafunguliwe waende Tanzania wafanye biashara, wakuje na pesa kutoka huko walete hapa Kenya, na wale wengine wakuje walete pesa. Wewe sasa ni kazi yako. Mambo ya uhusiano yetu ikiharibika hapa na jirani, muulize huyu. Asante. Kutoka hapo tuko na huyu Reverend Kisotu. Unaweza inua mkono tu kwa pale. Huyu ndio director wa family values katika ofisi ya first lady pale ikulu ya rais. Sasa nyinyi watu ya Narok mnataka nini na William Ruto? Si William Ruto amechunga nyinyi? Huyu ndio mwenye kupanga maneno yote ya kanisa hapo ikulu. Kukitokea maneno ilitoka zamani, shetani yaingie huko, kurudi pombe, kurudi nini, huyu ndio atajibu. Sasa nyinyi watu ya Narok, tafadhali muongee na huyu mtoto wenu. Mnajua tulifanya ibada kubwa sana hapo ikulu, kutoa mashetani na pepo mbaya. Sasa huyu mtoto wenu pale ikulu ya rais, ndio kazi yake kupigana na shetani na pepo mbaya, huyu mtoto wenu.